Moja ni kwamba hakuna kitu muhimu kwenye mawasiliano kama watu wa habari, kwa sababu unaweza kufanya jambo lolote lile kile, kumpasha mtu wa pili pale lazima ipitie kwenye nini, chombo cha habari. Kwa hiyo kubwa zaidi kwa la kwanza ni hilo, kwamba tunathamini na tunatambua mchango mkubwa wa tasnia ya habari kwenye maendeleo ya klabu yetu. Lakini pili ilikuwa ni kuonyesha waandishi wa habari kwamba tupo jirani na wao. Kwa hiyo inapotokea kuna sala lolote la klabu, wasipate tetesi, waandikie baada ya kupata taarifa kutoka wapi klabuni, kwa njia moja au nyingine, ili kutapotosha umma. Unajua hamna mtu ambaye anaaminika kama mwandishi wa habari. Ukipeleka habari ambayo si ya ukweli, nchi nzima imeshapaniki. Kwa hiyo hakuna jambo gumu kama lile. Kwa tukasema okay, moja tuonyeshe kwamba tunawajali, kwamba hatuwezi kufikisha ujumbe wa wananchi bila kutia wao, lakini pia kwamba tuko tayari kufanya nao kazi muda wowote. Na ndio sababu tumeruhusu leo mje mshinde siku nzima hapa kuweza kuongea na sisi, kuongea na yoyote, ili sasa iwe ni mwanzo kwa kupata habari kutoka kwenye vyanzo sahihi vya klabu. Kuna taarifa gani ambayo ishai kutoka labda waandishi wa habari walipublish kiasi kwamba ikawaumiza ama ikawapa taswira tofauti nyingi kama klabu ya Yanga? Ziko nyingi sana, hazina mfano na siwezi kuzitaja, lakini ziko nyingi zinakera. Ya zinakera kwa sababu unapokuta mwandishi katoa kwenye online TV habari ambazo sio kweli na kazungusha nchi nzima, na wewe unazungumzia klabu kubwa kama Yanga, ni jambo la kuudhi na kukera. Lakini pia hata magazeti, kuta gazeti imeandika habari kwamba mwenyekiti wa Yanga alisema hivi, mimi hata siye kuongea na wala gazeti sijui, lakini tayari habari zako ndio zimechukua vichwa vya habari vikubwa kama mwenyekiti wa Yanga amesema hivi. Kwa hiyo haya yanatokea, na kwa sababu hiyo mimi toka nimekuwa mwenyekiti wa Yanga siye kununua gazeti ya mchezo, siyawe kununua, kwa sababu habari nyingi zinakuwa sio za kweli. Kwa hiyo basi upumzike, usome tu vitu vingine ambavyo vya muhimu. Kikubwa ni kwamba nachowaomba tu pale umalizie pale, kwamba ni vyema waandishi wawe na taarifa za ukweli. Mna mchango mkubwa kwenye maendeleo ya michezo kama mnafanya kazi yenu kwa usahihi. Okay. Kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika klabu nyingi nchini Tanzania, ikiwemo kusajili wachezaji wengi kutoka nchi mbalimbali. Kitu gani ambacho kinapelekea nyinyi msajili wachezaji? Na maana kwa mfano kama hapa leo tumeona vijana wa Yanga ambao ni under 20, tunaona wanafanya vizuri sana. Kwa nini wale vijana baada ya miaka mitatu tukaona wakicheza katika klabu ya Yanga, tofauti na kuwasajili wachezaji kutoka nchi nyingine? Wale vijana wanakuwa na nini? Bado mnakuwa hamjawaamini kuwaweka katika klabu ama inakuwaje? Nadhani tuna shida kubwa ya vijana wetu kujitambua. Hata mwaka huu tulipoanza ligi msimu huu, tulikuwa na vijana watano ambao walikaa na timu kubwa mpaka hapa Aviki, lakini mtu ajisogezi, yana anapewa mechi ya kirafiki ajisogezi, sasa utambeba vipi? Kwa hiyo tukachukua kundi la pili kina Chibwabwa wako hapa, kwa hiyo wanasafiri na timu. Kwa hiyo kikubwa kwa vijana wetu, wanapata fursa kutoka kule kuja huku wajiongeze. Wakijiongeza ni kwa ni jambo rahisi, kwa sababu inampa nafasi, lakini wengine akifika hapa anabweteka. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba vijana wengi wa Tanzania wanapewa nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Nadhani kikubwa ni tuwasaidie kwa kuwajenga kimsingi, kwamba kufika hapa kucheza timu ya kubwa, yuko leo na Mkoko asione kama yeye sana Mkoko, kwa hiyo aone kwamba ni fursa ambayo aitumie. Kwa hiyo ni kikubwa ni hicho, tuwasaidie, lakini tunatambua uwezo wao na saizi timu ya kubwa ipo, na hawa under 20 wanne wako wanatrena timu wakubwa na safiri timu wakubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema. Lakini bado kumekuwa kuna malalamiko mengi kwamba kuna wachezaji ambao mnawasajili kutoka nchi ambazo ni nje ya nchi kama Kalinyo, lakini kwamba uwezo wake wa kucheza anakuwa anapata majeraha mara kwa mara, watu wengi wanatarajiwa muone katika kikosi lakini inakuwa tofauti. Unadhani changamoto iko wapi? Mnakosea kwenye wakati wa kusajili, labda mnakuwa hamjafuatilia feedback ya mchezaji kuanzia mwanzo mpaka inapelekea kuingiza hasara katika timu kwa namna hii? Mimi ni kwanza nibadilishe usemi wako. Hakuna mchezaji kati ya wachezaji wazuri tuwasajili mwaka huu, Kalinyo ni mmoja wapo. Na mimi huwa nawaambia baadhi ya wachezaji wa timu yetu wa hapa kwamba pamoja na Kalinyo amepata injuries, lakini Kalinyo ni mtu wa kujifunza kutoka kwake. Anacheza direct football. Bahati mbaya tumejeruhi imemkuta. Na majeruhi huyu kijana aliumia mazoezini hapa. Kama balama aliumia mazoezini kule chuo cha sheria. Kwa hiyo inatokea. Unaweza kaja mtu mzuri, bahati mbaya akapata injury, lazima kubaliana nayo. Ya, lakini vinginevyo tunakuwa tumelenga watu ambao ni sahihi, na ndio sababu timu inafanya vizuri. Yeah. Mmejipanga vipi? Kwa sababu tunaona katika kabisa klabu ya Yanga imechukua Mapinduzi Cup, lakini sasa hivi bado kunaendelea na ligi nyingine. Mmejipanga vipi? Mwanzo wa Mapinduzi Cup tegemea kuchukua makombe mengine ikiwemo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sisi malengo yetu tuliyojipangia mwaka huu mwanzo msimu, sisi wenyewe kama uongozi na wadhamini na baadhi ya wadhamini na wachezaji wenyewe. Tuliwaambia mnakuja hapa kucheza Yanga, safari hii lazima tuchukue ubingwa ligi kuu nafanya na FA. Kwa hiyo wanajua na kila siku tunawakumbusha kwamba inawezekana, kwamba hawa vijana watajiona ni mashujaa. Kwanza kaweka historia kwamba timu ambayo imekaa miaka mitatu bila kuchukua kikombe chochote inaweza kuchukua ubingwa wa FA na ubingwa wa ligi kuu. Na tuliwaambia kwenda Zanzibar kwamba pamoja na watu wengine 11 hawapo, ninyi mnaokwenda ni Yanga. Kwa hiyo jichukulie wewe, hujachukua nafasi ya mtu. Jichukue wewe ni mchezaji wa Yanga. Naomba tupatie heshima, tumekuja kikombe. Okay. Mnakaa na wachezaji wengi sana kwa wakati mmoja, inamaanisha ni vijana kutoka sehemu mbalimbali. Ni mbinu ipi hasa mnatumia ku make sure wanakuwa na tabia moja? Mimi najua kukaa na vijana kuna changamoto kubwa sana, naamini mnatambua. Ni mnatumia mbinu ipi ili kuhakikisha wanakuwa kitu kimoja, wanaelewana, wanazungumza lugha moja? Jambo la kwanza ni kuwajenga kupendana. Ukikuta vijana hapa kwa wenyewe wanataniana usiku kucha. Na wala sio kwa sababu labda yuko mkoko na tuishira tunamkuta mkoko yuko na fei. Yaani ni utani mkubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumesema waishi kama family. Na kwenye vyumba tunawekea michezo ambayo inafanya waweze kucheza pamoja. Kwa hiyo ile nayo inaleta umoja. Na mara nyingi timu yetu katika siku 7 siku 3 na nyumbani. Na kule wanatembeleana. Juzi niona pale Tabata kulikuwa na birthday ya mtoto Kabwili. Walija Yanga wote pale. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba wanaishi kama familia. Kwa hiyo lakini lazima yaanzie kwenye usimamizi na uongozi. Kwa wote mnawatreat kitu kimoja na wote mnazungumza kitu kimoja na wanataniana, wanakuwa uhuru. Kama kuna jambo linasikiliza, mtu akifanya kosa anapigwa fine. Kwa hiyo na fine haichagui mtu. Kwa hiyo unaona kama siku ya kwanza inakuja mazoezini kana mkoko alirudishwa nyumbani kwa sababu ya discipline, kwa lazima nidhamu kwa timu iwepo. Ukiwa kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga, kuna wale mashabiki ambao wanapenda Yanga iwe inafanya vizuri. Una nini cha kuambia hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea katika ligi nyingine? Niwaambie mpira ni gharama. Kupenda Yanga ni moja, usipende tu bila kuigaramia. Kwa hiyo lazima waipende Yanga, lazima pia waichangie. Na kuichangia kwa kwanza ndio tutaanza utaratibu mpya wa wanachama. Wahakikishe kutuhakikisha kwamba tuna wanachama ambao wanakuwa hai. Ile shilingi 1000 kwao ni muhimu. Lakini ndio la pili kuchangia kwenye Yanga app. Yanga hapo nalipia shilingi 500 kwa wiki au 2000 kwa mwezi. Ukichangia ile kwa mfano kama watu wako 100,000 ni milioni 200 ambayo inasaidia sana kuziendesha hizi timu kwenda mikoani kwenda na wapi. Kwa hiyo watusaidie, wasipende tu, watusaidie kwa namna mbili. Wasome Yanga hapo kwa kuilipia, lakini pia kwa wanachama ambao tukapangisha utaratibu mpya wao wanachama ambao wanalipa.